Ama sivyo? Tukamwambia kwamba nyinyi mnajua yale ambayo yalifanyika. Nani hajui? Nani mgeni hapa Yerusalemu? Sijui mnajua? Mjua yale yalifanyika? Sivyo? Sasa sisi zote tunajua yale yalifanyika. Mimi nimewambia tulikuwa hatujafika wakati ya kuongea. Tulikuwa tunasema bado tuwaachie nafasi kidogo. Na vile vile tulikuwa tunasema tutafuata njia gani. Tulikuwa tunangoja tuone jamaa alisema oh, tutafanya hii ndani ya siku 100. Siku ile nitaweka Biblia chini, hii itafanyika. Baada ya wiki moja hii, baada ya mwezi moja hii, na kadhalika, sio? Lakini ile kitu ambayo imefanya sisi tuanze kuleta hii mjadala siku ya leo, kwa sababu ya yale vitendo tumeyaona. Yale vitendo tumeyaona. Na Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga nini? Usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa sababu tukasema hapana, hatuwezi kungoja mpaka siku 100. Kwanza tuambie jamaa ya kwamba bado sisi tuko. Hatujatoka na hatubanduki. Hatutoki. Nyinyi mndeona yale yalifanyika kule Bomas of Kenya. Simuliona? Simuliona vioja? Bwana Chebukati. Hawa Chebuchetha. Aki, kwanza alisema alfajiri ati yeye amechoka, ameenda nyumbani kwake kwenda atikupumzika. Amekaa kule mpaka saa, alitoka saa 12 anarudi saa 9. Akawaje wale commissioners pale wakaendelea na hesabu. Akirudi anasema niko na matokeo. Wakamuuliza hii matokeo umetoa wapi? Atio mimi huyu mfanyikazi wangu amejumulisha na mimi niko na matokeo. Akasema leo anataka kwenda kutangaza. Kumwambia hapana bwana. Tukae chini tuwe na mkutano ili tuzungumuze. Sema hapana. Mimi niko na matokeo hapa. Sasa wale jamaa wanasema imekuwaje Said alitoka hapa, kulikuwa bado mibaki constituencies 29 hazijajumulishwa. Hii yako imetoka wapi? Atiniko naye. Naenda kutangaza. Wale wakasema hapana, tukukubali. Kama hivyo sisi tunaenda. Wakaenda kule nini Serena. Wakatoa taarifa, sio? Sasa wao ndio wanafarikana kwamba wao wako ndio na hatia. Hatia watu walikuwa wanataka kuchoma nchi na mambo yao. Mpaka sasa hawa watu watolewe. Yule Chebukati na wale wezi wenzake wawili nasemekana hawa ndio malaika sasa. Simuona haya? Sio ni dhuluma hiyo? Sio ni dhuluma? Sisi bado tuko na chuki. Tuko na chungu yale ambayo yalifanyika. Manake ushindi wetu ulinyakuliwa. Na sisi tunajua yale ambayo iko katika ile nyungu. Walikataa, lakini sisi tunajua. Tulishinda ushindi mkubwa kabisa. Sasa tukasema hapana. Wale ambayo waliiba na wale ambayo waliwasaidia kwa iba ndio sasa wanakuwa malaika, na wale ambao walikuwa wanataka kuzuia wizi ndio wanakuwa shetani. Tukasema hapana, hatuwezi kubomolea. Ndio sababu tukasema tutaongea na wananchi. Tumesema tutaongea na wananchi. Ama sivyo? Tumesema tutaongea na wananchi na ukweli itajulikana. Na ukweli ikidhihiri, uongo? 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 Uongo vijana na kuja kusukumana hapa kwa nini? Halo, tuendelee. Halo, halo.
Halo, halo. Sisi tunajua shida ambayo nyinyi mko nayo hapo na nchi. Wale wote ambao wamesimama hapo mbele wamesema gharama maisha imepanda. Simepanda kabisa. Sema maisha imepanda sana. Chakula iko kali. Bei ya nauli ya kusafiri iko kali. Kodi ya nyumba ndio hiyo hiyo. Mafuta hiyo hiyo. Sivyo? Yale yote yamewasaidia hawa watu. Sisi tumekuwa pande ile tulikuwa na shauri Uhuru. Waambie ya kwamba vijana wako na shida. Leta kazi mtaani iendelee. Si kazi mtaani ilikuwa inasaidia vijana? Sivyo? Sasa wanasema hapana, tumetamanisha kazi mtaani ati vijana watapanda miti. Umeenda kupanda miti? Mwindo kupanda miti? Eh? Tulisema wakati kama hii ambayo tumekuwa na COVID na vile vile tumekuwa na hii vita kule Urusi, mpaka serikali ifanye kitu inaitwa subsidy. Serikali ya Amerika inafanya subsidy. Ya Uingereza inafanya subsidy. Hata Nigeria wanafanya subsidy. Hapa wanasema hapana, kuna mambo ya subsidy. Sasa nasema hawa jamaa wanataka Wakenya wazidi kuumia, ama sivyo? Alafu sasa nasema analeta hustler fund. Hustler fund. Hii hustler fund. Ati unapewa shilingi 500. 500 unaweza kuanzisha biashara aina gani? 500 utaanzisha biashara aina gani? Alafu anaulipi baada ya siku 14. Hii biashara gani utafanya na hiyo? Sisi tulisema nguruwe sita. Simnajua? Tungalia nguruwe sita. Mjue sasa hii ambayo mpate nyinyi ni deposit ile nguruwe sita. Wakitoa chukua. Lakini pa hapana sema asante. Maana yake ni mali yenu, sio? Mwambie tena kesho nitarudi, sio? Lakini hapana kusema asante. Hiyo ni mali ya umma ambayo jamaa wameiba. Sawa sawa. Sisi tumesema, nataka kuambia nyinyi hadithi. Niambia nyinyi kwamba usipoziba ufa tutajenga ukuta. Yale mnaona nafanyika leo, hii mambo ya kutoa hawa makomishona 4 sio kitu kidogo. Tena sisi kwamba ilianza jana. Tulipopata uhuru tulikuwa na katiba ya kidemokrasia ambayo iliundwa kule Ulaya, Lancaster House. Baada ya mwaka moja hiyo katiba, tulikuwa na utawala ya kibunge, parliamentary system of government. Kukawa na waziri mkuu. Baada ya mwaka moja wakabadilisha hiyo katiba, waziri mkuu ikatolewa, ukaleta rais, na yule ambaye alikuwa waziri mkuu akawa executive president. Baadaye tulikuwa vile vile na serikali ya majimbo. Mambo ya ugatuzi tulikuwa nayo wakati ile. Yeyote ikabadilishwa na bunge, ikatolewa mambo ya ugatuzi. Wakaleta serikali ya Nairobi peke yake. Alafu mbele ni hapo wakabadilisha katiba tena. Wakasema serikali inaweza kushika mtu na ipeleki mahakamani, anapelekwa ndani ya jela moja kwa moja. Inaitwa detention without trial. Unaona vizuri? Sasa baadaye kama wakati huo kulikuwa na chama cha upinzani, ikapiga marufuku. Watu wakashirikwa wakapeleka kule kizizini ndani ya detention. Hiyo bunge la kwanza ndio ilianza kwanza kuvunja boma hiyo nyumba ya demokrasia. Wakatoa paa yake. Ikaelekea bunge la pili. Ikaanza sasa kuvunja ile nini ukuta. Kaanza kuvunja ukuta. Watu wanashikwa, watu wanawawa na kadhalika ndani detention. Bunge la tatu ikaleta ile sheria, ikabadilisha katiba mara ya 20. Ikaleta ile kitu inaitwa section 2A.
ikawa sasa ni marupuku wewe kuwa na chama kingine. Sekretarie imetoa vyama, ikawa sasa chama ni mmoja peke yake, mama na baba. Na ukisema ngwe dani ngwe ngwe, wakafunga watu wengi, wengine walikuwa na shikwa na pelekwa kule Nyayo House huko grofa 23, wanarushwa chini kwa kudirisha. Nasema jamaa alienda akajinyonga yeye mwenyewe ndani ya Nyayo House. Hapo kuna mashimo hapo pale unabekwa, wanafungua freji, wewe unakaa ndani ya maji hapo usiku mzima, utasikia baridi mingi zaidi huko ndani. Unasikia haya? Tukapigana. Kwanza sisi tulipelekwa ndani, mara ya kwanza nikaenda huko ndani miaka sita, nikatoka nikakaa mwaka moja na miezi sita, wakanichukua tena karudi tena mwaka mwingine moja, nikatoka nikakaa nje mwaka moja, wakanichukua tena wakanipeleka huko ndani mwaka moja tena. Sasa ikao mwisho mwisho walikuwa nataka kushika mimi mara ya nne, ndio mimi nikataroka nikapita kule ziwani nikaenda Uganda, nikaenda kule Norway. Wale wenzangu walipigania wakafanya maandamano kuja hapa Kamkunji, kwa sababu tulisema hii mkutano tunafanya hapa Makamkunji. Hii Kamkunji ni mwanzo wa kihistoria hapa, ni watu wetu walisema wapende wasipende tutaenda Kamkunji. Walikuja hapa, wengine walipigwa risasi, wengine waliuawa na kadhalika, lakini walikuja hapa. Kina Martin Shikuku, kina James Orengo, kina Masinde Muliro na kadhalika. Tunaona vizuri. Sasa ikalazimisha wao jamaa kutoa ile section 2 kukubalia sisi kuleta vyama vingine. Ndio sababu mimi nimesema usipoziba ufa utajenga ukuta. Wakati ile ilikuwa baada ya hiyo, wakaleta ile inaitwa uchaguzi ya mlolongo. Mlolongo, wewe unasimama kwa mlolongo, unahesabia 1, 2, 3, 4 namna hii, unasema sawa sawa, ati yako ngapi? 20. Inaweka yako ni 100, yangu ni 20. Sasa ukiweka sahihi hapo, si unaenda kule, hii 20 inakuwa 250 yako wewe. Sasa mibaki ile ni yangu ni 100. Mnaelewa sawa sawa? Sasa hiyo mlolongo sisi tukalazimishwa kwenda kufanya protest na itolewe. Ndio sababu sasa naambia nyinyi kwamba hii katiba mko naye hapa tulijenga upya, lakini ilijengwa juu ya damu ya Wakenya wengi zaidi. Sasa hao jamaa tayari wameanza kubadilisha. Unaona vile juzi wameleta mambo ya hawa makomishonas 4 ati mbele ya kamati ya bunge, inapitishwa ndani ya siku mbili, imeandika ripoti, inapelekwa kwa bunge. Siku hiyo bunge imepitisha, maanake bunge tayari imetishwa, bunge imekuwa karagosi sasa, captive parliament. Alafu siku hiyo hiyo kesho ya namna hii tayari ile tume imeshawekwa, tabino limewekwa siji bwana nani kama chairman na kadhalika, na siku hiyo hiyo chief justice ameshapisha hao wote. Mahakama sasa imekuwa ni karagosi ya executive. The judiciary is captive to the executive. Tunaelewa vizuri? Tunaelewa vizuri? Nimeona kila mara kwa mara rais anakwenda kwa kule kwa mahakama, nitawapata nyinyi pesa, ndajenga makoti na kadhalika. Sasa wao wanafanya vile rais anataka. We already have seen, tumeona dalili ya kurejeshwa kwa ile udikteta katika taifa letu. Na mimi naambia nyinyi kwamba mpaka Wakenya waseme la. Mungu tayari kusema no. Mungu tayari kusema no. Ndio sababu tumesema hawa makomishonas wanne tunataka mpaka warudishwe pale wako. Warudishwe pale.
alipana Ruto mpaka azuiliwe kuteua tume nyingine ya uchaguzi ambayo ni yake, ni kama kagosi yake. Kama amefanya namna hiyo, kutakuwa kuna uchaguzi katika taifa letu. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Sasa ni maneno ambayo tutaangalia mwaka ikianza. Sasa mwaka huu leo tulisema tutakufanya tu mjadala wa leo. Alafu tarehe 12 tutakwenda kule Jakaranda. Kwa sawa? Hiyo itakuwa ni sherehe. Sherehe ya kukumbuka wale walipigania uhuru yetu na kadhalika, na kupanda nini, kukua na kusherehe kama Wakenya. Sawa sawa? Siku hiyo tutaleta hata mabandi kucheza huko. Hata wale wachezaji ya kitamaduni watakuwa pale. Sawa sawa? Kama Wakenya, sio lazima tuende kwa sherehe ya mtu mwingine. Rais atakuwa na sherehe yake kule Nyayo Stadium. Lakini sisi na Wakenya wenzetu tutaenda kule Jakaranda Grounds. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Sisi kama Wakenya watu wazalendo tumewaalika tuende kule. Tuliko kule. Sawa sawa? Tutasherekea alafu tutaanza mwaka mpya. Sawa sawa? Mwaka mpya ikifika, tutaanzia nyosha nyinyi mwelekeo. Njia ile ambayo itakuwa njia ya ukombozi. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Tunataka vijana na kina mama wasimame imara. Wasimame imara, watetee uhuru ambayo tumepigania sisi kama Wakenya wote. Tunataka kuona kama hali ya maisha ya Wakenya inarudi sawa sawa. Yale mpango yote ambayo tuliahidi nyinyi iko kwa store. Baba Kea iko pale. Unaona vizuri? Eh? Ile mambo ya kusaidia kina wa maskini na kusaidia wale mama ambao ni nini, hawana wana watoto, wajane. Hiyo yote tuko na mpango hiyo. Kusaidia watoto wetu sawa. Kupanda elimu sawa sawa. Sawa sawa? Uchumi yetu vilevile itarekebika. Hiyo yote iko kwa store. Lakini nataka nyinyi muwe na matumaini ya kwamba inawezekana. Azimio! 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 Azimio!